mambo vipi shikaji wa director Tilo MX, ya hope mko vizuri, mko poa kinoma noma, na mimi nazidi ni kupiga story na nyie na nazidi kuwapa update zinazokwenda kadi ya siku hadi siku, nazidi kuwapa vitu vipya, nazidi kuwapa vitu ambavyo ni exclusive au vitakavyofanya pia mwe excited. So itabidi iwe hivi tu ambavyo ninavyosema. Kwa nini? Kila usiku au kila days nilikuwa nikiwaletea kamera zenye uwezo za kushoot 8K, 6K, 4K, maredi, mablack magic, na kuambia kuna makamera amequalify kupeleka Netflix na nini na nini. Lakini nikasema hapana. Hawa watu nitakuwa nawaletea kamera kila siku, hizo kamera au wakimaliza kushoot wana edit vipi au material yao? Si umeelewa? Kwa sababu okay, umenunua labda red camera. Red camera umeshutia kwenye RAW au Black Magic au Canon yoyote kali au Sony au Panasonic. Wakati unafanya editing hauwezi kuedit labda material umeshoot 4K au umeshoot 6K au 8K. Unaeditia kwenye kompyuta gani? Si umeelewa? Kumbe kitu muhimu kabisa ni kompyuta bwana. Nikasema sasa leo nawaletea kompyuta 6 bora ambazo ukiwa na hizo kompyuta wewe unaweza kufanya editing ya 2K, 4K, 6K, 8K na 12K. Utaweza kufanya 3D rendering yako itakuwa iko very speedy, kutengeneza labda katuni, kutengeneza chochote kupitia hizi kompyuta. Sijui mnanielewa. Nikasema hapana, watu wangu wa nguvu, lazima niwape kompyuta gani ambazo wanatakiwa kumiliki ili waweze kufanya workflow zao ziwe poa kabisa. Sio mnaelewa? Kompyuta 6 nawaletea ambazo zitawafanya muweze kuwa fresh na kupambana na kuwa vizuri kabisa. Na hizi kompyuta sijapanga kwa bei. Kigezo nilichotumia kupanga hizi kompyuta kutokana na graphics card, RAMu na uratesti wake, kwa sababu kuna kompyuta nyingine unapewa na uwezo lakini kumbe graphics card yake ni ya kizamani. Kama graphics card yake ya kizamani na graphics card ya kisasa, uwezo utakuwa ni tofauti, kwa sababu makuda core yanakuwa yanaongezeka na kuna vitu kibao vinakuwa yanaongezeka. Na unajua sasa hivi kwa mfano kuna AI na nini, unaweza kukuta ile kompyuta ina RAM GB 32. Kompyuta ina RAM GB 32 labda hiyo imetoka 2000 labda na 20. Lakini leo utakutana na kompyuta imetoka 2025 na ina RAM GB 16 tu. Lakini iko speed zaidi ya kompyuta yenye RAM GB 32. Kwa nini? Utofauti uratesti. Sio umeelewa? Ndio kigezo ambacho nilichotumia. Sijafuata kigezo cha ubora, nimefuata kigezo ambapo itasababisha kazi iwe slow. Kwa hiyo iwe speed iwe slow. Kwa nilivyozipanga kwa listi kuanzia namba 6 ndio itakuwa hiyo yenye nguvu kidogo, labda yenye nguvu kidogo na kuja yenye nguvu nomo, yenye speed, yenye fast, mpaka yenye speed kabisa hadi ya mwisho, kwamba yani wewe hata uedit kitu ni shwa unateleza. Ndio jinsi nilivyovipanga. So hapa sasa nataka tuanze. Kabla hatujaanza kufanya hichi kitu, niwakumbushe jamani, naomba msubscribe, mlike, mcomment. Na kuna watu ambao wananifuatilia kwenye Instagram, niliwahi kutoa hizi habari za kompyuta bora kitambo kidogo. So kama umenifollow utakuwa unafahamu. So hivyo hicho nawakumbusha, mnifollow na msubscribe, pia mcomment kama mna kitu hamkijui muweze kuniambia. Na pia kama kuna mtu labda amependezwa na anachokifanya, namba zangu ziko hapo chini. Kama unataka kufanya biashara, tengeneze contract huko nje ya nchi, kuna kazi unataka kunipa au kuna deal lolote unataka tufanye, chukua namba zangu ziko hapo chini kwenye description box, na kuna link ukibonyeza tunaona kuja kwenye WhatsApp yangu direct. Sasa tuanze. Kompyuta namba 6 bwana, hapa kompyuta ambayo imeshika nafasi ya 6 ni HP ZenBook Fire. Inaitwa HP ZenBook Fire 16G10 Multi-Touch Mobile Workstation. Hii ni HP ambao wengi wanazoea kuziita HP, ni ZenBook. Hii HP ina inchi 16 kioo. Kwa nini? Mtu unapokuwa na kwanza, ni mention hii kabla sijaanza kuichambua hii HP. Nimeangalia laptop, sijatafuta desktop. Desktop nitakuja kufanya siku nyingine, lakini leo nimeangalia laptop kwa sababu kwa mfano we labda ni content creator au labda we ni director, umepigiwa simu bana njoo Zanzibar ukatengeneze labda movie,
au twende labda Nairobi, Kenya, twende au labda South Africa, twende au Nigeria, twende tukashoot labda movie au kuna kazi. Umefika kule umeshuti, unataka umalizane nao kule kule. Kwa hiyo uwezi kutembea na desktop, lazima utembee na laptop. Sijui umeelewa. Oh, that's why nikaweka hapa, nikaweka ni laptop. Sijui umeelewa. Hii ni pointi moja amazing sana ambayo nimekuja kuwaambia. Sasa nimwambia hii HP kioo chake kina inchi 16 ukubwa wa kioo. Alafu hii HP ni Core i9. Na Core i9 yake ni generation ya 13 ambao wenyewe wanaita ni generation ni 13950 HX, ina cores 24 kwenye hii ambayo ni HP ZenBook Fire. Alafu ina RAM GB 64. Kwenye editing kinachotakiwa labda kwa, kinachotakiwa sana sana ni kwenye hard disk, kinachotakiwa iwe ni SSD tu, na kuna SSD ambazo zina speed. So kwenye hii kitu mimi sija mention sana kwenye SSD, lakini hii computer, acha niwaambie SSD yake ina terabyte 2 ambayo ni SSD, but kwenye display yake kidogo wameweka ni 1080 by 12 by 1200 au tuseme by 1200 hivyo. Alafu ina graphics card kubwa sana ambayo ni Nvidia RTX 5000 GPU, na hii graphics card yake ina GB 16 ambayo ni GDDR6. Hiyo ni graphics card ya ndani. Kwa hiyo graphics card yake ina GB 16, computer yenyewe ina GB 64. Sijui umenielewa. So hii ni computer ambayo imeshika nafasi ya 6. Tukija kwenye kioo chake, display yake ambayo ni display panel yenyewe ina IPS type, ni IPS type yake ni LCD kama nilivyowaambia. Hapa nikuja nachambua kidogo kwenye display. Kwa nini kwenye display, yani kile kioo? Kwa sababu unapokuwa na kompyuta yenye uwezo mkubwa inabidi uweze kuwa na pia hicho kioo kisiwe kinakudanganya. Tunaona watu wengi wananunua laptop au wanapenda kununua desktop kwa sababu wanajua laptop zinadanganya. Kwa mfano kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Balon, ana kompyuta yake na uwezo na nguvu, lakini ukiangalia picha ni ya uongo kabisa, kwenye editing inakudanganya. Kioo ni kibaya. Hiyo iko hivyo. So nikasema nichambue kidogo na kwenye kioo. Sasa hichi kwenye kioo mara nyingi tunaangaliaga ni maximum brightness, tunaangaliaga na color gamma. So kwenye hii, kwenye maximum brightness ina 400 nits, so mbaya, iko vizuri, na gamma yake ni DCI P3, so kwa mtu wa color dynamic range haitakudanganya. Kwa hiyo hiyo ndo computer namba 6. Hiyo inaitwa HP Z16. Hiyo inaitwa HP ZenBook Fire. Sasa tukitoka hapa tunakuja kwenye kompyuta ambayo imeshika nafasi ya 5. Nafasi ya 5 tuna Dell Precision 7680. Hii ni mobile workstation. Bwana, hii ni Dell Precision. Nadhani mnazisikiaga sana. Ni Dell Precision. Bwana, hizi kompyuta nazo kutajia hapa, kama utahitaji kwenda kuzitafuta na uzinunue, man, utakuwa mfanya jambo la muhimu sana, kwa sababu yote 9 lazima uwe na kitu kama hichi. Sawa. Hii Dell Precision ambayo imeshika nafasi ya 5, kioo chake kina inchi 16 na pia ina Core i9. Ni Core i9 kama ilivyo, na processor yake kama nilivyowaambia ni Core i9, ni generation ya 13 ambayo ni F13950 HX, na hii ina RAM GB 64, SSD yake na 1 TB, na hii ina graphics card yake ni Nvidia RTX 4000 na ina GB 12. Utaona ile ya kule ilikuwa ni 5000, lakini tumepanga, ndio maana nikawa nimezungumzia, nikawapa warning mara kwanza, nikasema kwamba unaweza kukuta graphics card hii kuna 10 na GB nyingi, lakini hii latest ina GB ndogo, lakini latest ukajikuta ina speed kuliko hii ya zamani. Kwa hiyo nimepanga hivyo. So ukija kwenye kioo cha hii computer ya hii Dell, yenyewe kioo chake kina inchi ni 16, alafu kwenye paneli yake ni VA LCD, sio IPS, kwa hiyo kioo chake kitakuwa kina meremeta. Alafu kwenye aspect ratio ni 16:10,
Alafu hii sio touch screen kama ile kule, ile HP ilikuwa touch screen. Alafu maximum nit yake hii ni 500, ile kule ilikuwa na 400, hii imezidi ile 500. Alafu hii kwenye color gamma kuna ni asilimia ni DCI P3 100%, yani ni 100%. Kwa hiyo utaweza kufanya color utakachokuwa unakiona hapo ni 100% ya kile ambacho unachokifanya. Kwa kama unafanya rangi yako ni mbaya, itakuwa ni hivyo hivyo ikuondope. So baada ya hapo bwana, kompyuta namba 4. Kompyuta namba 4 tunakutana na Lenovo. Hii inaitwa Lenovo ThinkPad P16 Gen 2 Multi Touch Mobile Workstation. Kwa jina la kawaida ambao unaweza kuipata inaitwa Lenovo ThinkPad P16 Gen 2, yani generation ya pili. Hii kompyuta ni hatari sana. Nikwambia hii kompyuta ni moto ukotea mbali, hii kompyuta ni noma. Hii kompyuta ni the same kwenye processor kama zile zilizopita nyingine. Kwa nini? Ina generation ya ni Core i9, ikianza kwenye processor yake ni Core i9 generation ya Core i9 generation ya 13 ambayo tunaita 13950HX, na kwenye RAM ina RAM GB64. Umeona? Ambapo RAM zake ni DDR5. Alafu SSD ndani ina 1 TB, alafu tukija kwenye graphics hii ina RTX 5000. Sijui umeelewa, RTX 5000. Alafu hii kompyuta ni touch screen. Touch, unajua maana touch screen. Yeah, so hii ni hatari ambayo ni kompyuta ambayo imeshika nafasi ya ngapi? Nafasi ya 4. Nikija nikichambua kwenye kioo chake kwenye hii Lenovo ni OLED. Nadhani mnafahamu OLED. OLED ni moja kati ya kioo kizuri sana. Yaani kwa mfano mtu anashindwa kubalance black kwenye editing yake, basi kompyuta itamsaidia sana. So kioo display panel yake ni OLED, alafu resolution ya hichi kioo ni 4K, alafu ni touch screen kama nilivyowaambia. Kwenye maximum nit ni ngapi? Ni 400. Kwa nini maximum nit inakuwa ni ndogo? Kwamba na hii maximum brightness inakuwa ni ndogo. Kwa nini? Kwa kutokana na OLED, that's why imekuwa iko chini. Lakini kwa ile HP ya mara kwanza ilitakiwa iwe nayo kubwa, lakini sijui kwa nini wameweka ndogo. Lakini hii kutokana na OLED imelazima iwe chini ya 500 au chini, yani chini ya 600. Hivyo kwenye color gamma na yeye ni PCI P3 100%, contrast ratio ni 100. Hivyo so hii ni kompyuta ambayo imeshika nafasi ya 4, inaitwa Lenovo ThinkPad P16 generation ya pili, ni multi touch mobile, ni workstation. Bwana, hii ni kompyuta ambayo ukiweka walete. Sasa hapa tunaenda kwenye kompyuta ambayo imeshika nafasi ya 3. Mtashangaa sana. Hapa si hizi kompyuta ambazo nimezimention. Ukitaka kucheza game walete, ukitaka kufanya chochote walete. Ila sio sana, yani gaming unacheza, lakini hazijatengenezwa juu ya gaming. Hizi zimetengenezwa kwa ajili ya mambo yote mawili. Ila iko nitaletea siku kompyuta ambazo kwa ajili ya magame tupu. Lakini hizi ni kwa ajili ya masuala ya editing. Kwa nini nimeweka kituo kuchambua kidogo? Kwa sababu tulianza nafasi ya 6, tuko na paka nafasi ya 3. Kwa hiyo zile 3 zimeisha, tunagawa 3 nyingine. Na kompyuta ambayo imeshika nafasi ya 3 ni Asus. Hii inaitwa Asus ProArt StudioBook Pro 16. Yaani ni inch 16, yani ni wenyewe kwa kawaida wanaita ni Asus ProArt StudioBook. Ndo wanaoita. Kwa mfano kama unataka kusearch kwenye YouTube, andika tu ProArt StudioBook inch 16, ni ProArt StudioBook Pro 16. Hii kompyuta bana ni hatari sana. Hii kompyuta ni hatari sana. Mimi niliwahi kuitaka kuimiliki, lakini pesa kidogo imekuwa ni changamoto. Iko ni very expensive hii kompyuta. Nikasema anyways, ngoja niwaletee wanangu, lakini tofauti ya zile na hizi ni kidogo ni cheap. Bwana, hii kompyuta ni kama kawaida, processor yake ni Core i9 generation ya 13. Sijui umeelewa? Ambao ikiwa na Core 24. Hii kompyuta ina RAM
GB 10, GB 10 tena. Hii kompyuta na RAM GB 64. Na hii kompyuta ndani ina 2 terabyte. Screen yake ni OLED kama ile iliyopita Lenovo, ni OLED. Alafu hii graphics card yake ni Nvidia RTX. Mara nyingi hizi RTX nzuri sana kwa masuala yetu ya editing na graphics. Sasa wao wanazitumia sana hizi RTX. Hii ni Nvidia RTX Ada graphics Evo. Alafu hii kompyuta, kitu kingine ambacho ni kizuri sana kwenye hii kompyuta, ngoja nikwambie, kioo chake. Man, hii kompyuta ina kioo safi sana. Hii kompyuta ni kioo chake, display panel yake ni OLED kama ile iliyopita. Alafu display size yake ni inch 16. Na native resolution ya hii display ya hii kompyuta ambayo inaitwa Asus ProArty, navigation resolution yake ni 4K. Alafu hii kompyuta ni touch screen. Alafu hii kompyuta kwenye maximum brightness ina nit 15. Na wana niliwaambia kama ni OLED mara nyingi inatakiwa ianze kwenye 600 kushuka chini. Lakini kompyuta ni kubwa babake, kompyuta ni hatari. Kwenye kioo, yani hili ni master kutaka kufanya editing. Na nit yake inaanzia 550 CDM, alafu ni peak in HDR mode. Kwa kama umeshoot video kwa mfumo wa HDR utapata ile details kuona kila kitu. Alafu kwenye color gamma ni PCI 3 100%. Kwenye contrast ratio, au wenyewe unaweza kaita labda sio aspect ratio, contrast ratio ina 1,000,000. Sijui umeelewa. Hii kompyuta ina kioo kizuri sana. When is come unataka kufanya color correction na color coding, hii kompyuta ni bora sana. Sawa, hii ni kompyuta ambayo imeshika nafasi ya tatu. Twende tukaone kompyuta ambayo imeshika nafasi ya pili. Kompyuta ambayo imeshika nafasi ya pili ni Lenovo. Ebana, Lenovo ameingiza kompyuta mbili kwenye hii top 6 yetu. Hii inaitwa Lenovo Legion i9. Ile wenyewe wanaita inaitwa 9i. Wanaita Lenovo Legion 9i. Wenyewe wanasema hii ni gaming laptop. Sasa watu wa gaming, lakini mimi nimeiweka kwenye editing kwa sababu lina standard ya kufanya editing paka 8K. So that's why nikalileta. Kama unataka kuisearch, hii inaitwa ni Lenovo Legion i, ni Lenovo Legion 9i gaming laptop. Hii kompyuta imetengenezwa kwa material ya carbon fiber, na zamani jua masuala ya material ya carbon. Lakini ni black. Hii kompyuta bwana, katika zile kompyuta zote zilizopita, hii ndio kompyuta ambayo ina processor ya mwaka 2024. Zile zilizopita zote processor yake ni mwaka 2023. Kwa nini? Hii ina Core i9 lakini generation ya 14. Sijui umeelewa? Tabana ikaingia hapa. Japo ni gaming. Hii kompyuta ina Core i9 generation ya 14. Alafu hii kompyuta ina RAM GB 32. Kwa hapa naiona na GB 32. Lakini ukienda kwenye page ya Lenovo wanakupa option ya kuupgrade. Hii kompyuta unaweza kuupgrade mpaka kafika RAM GB 64. Ni wewe tu unavoongeza pesa yako. Kwa mimi hapa nita introduce like ina RAM GB 32. Alafu hii kompyuta graphics card yake ni Nvidia GeForce RTX 4090, ikiwa hiyo graphics ina GB 16. Sasa cha ajabu kabisa, hii kompyuta ina kioo kizuri sana. Wenyewe wanaita hii ni IPS ya kawaida, lakini kioo chake ni safi sana. Yani when is come to color grading zile kompyuta nyingine zote, labda ile Asus, lakini hii zote hii ndio kiboko yao. Hii kompyuta paneli yake kioo ni mini LED LCD. Hii kompyuta kioo chake kina inchi 16. Aspect ratio yake ni 16:10. Display resolution ina 4K, haina touch screen. Kwenye finisher, wenyewe wanaita finish, ina anti-grade matte. Kwenye maximum brightness ina 1200, which hakuna laptop yoyote ambayo ina hichi kioo cha design hizi, kuanzia namba za 6 zote zilizotoka hapa tumekuja hapa. Kwenye color gamma ina option 3.
ilikuwa mahala zote kompyuta zilizopita za nyuma zilikuwa zina PCI 3 tu ambayo ni 100%. Lakini hii kompyuta ina PCI 3 100%, ina Adobe RGB 100%, alafu ina sRGB 100%. Contrast ratio ina 1,000,000. Man, hii kompyuta when it come to color grading is a boom. Haikudangani. Yani sasa umenunua kwa sababu hizi zilivyo hapa. Yani hizi specs za hii kioo cha hii kompyuta. Ukisema ununue kioo, utajikuta hichi kioo chako utanunua kioo cha thamani ya milioni 5. Yani ukikuta kioo kina maximum brightness yake ni 1,200. Ni kioo ambacho ni very expensive sana. Na kwa color grading tunataka at least kioo kinaanzia niti yake iwe ni 400 kupanda juu. Sasa umekuta ina 1,200. Kwa hiyo picha yake ni ya ukweli sana. Bwana, hiyo ni kompyuta ambayo imeshika nafasi ya pili, na kwenye hii top 6 yetu Lenovo ameingiza kompyuta mbili. Bwana, shout out sana kwa Lenovo. Good work, wanafanya kazi nzuri, na mimi na support Lenovo. Man, kama unataka kuchukua kompyuta, angalia kwenye hizi kompyuta ambazo nimekupa. Na niwaambie kabisa bwana, kwenye hizi kompyuta ambazo nimewaambia ni hatari kweli. Yaani ni hatari kweli. Mwishoni kimaweza kuwatajia, nitawatajia na bei. Sasa tunaenda kwenye kompyuta ambayo imeshika nafasi ya kwanza. Kompyuta ambayo imeshika nafasi ya kwanza ni MacBook Pro M3 Max. Nadhani mnajua, nadhani mlikuwa mnanisikiliza kwa makini sana, mkao naona nikipiga mdomo hapa, mkajua labda hakuna Mac iloingia. Bana, nafasi ya kwanza imeingia MacBook Pro M3 Max. Bana, hii kompyuta ni baba lao. Kwenye processor ya hii kompyuta wenyewe wanatumia chip. Wana chip zao, hawatumii Core i kwa sababu walisha move kutoka kwenye Core i. Wana chip yao ambao wenyewe wanaita M3 Max, ikiwa na 16 core, ina core 16 alafu slash ina core 40. Kwa zetu zile za 24 wametuwekea 40. Umeona balaa. Hii kompyuta ina RAM GB 128. Na hii kompyuta ndani ina 8TB SSD. SSD yake na 8TB kaka. Hii kompyuta kioo chake ni wanyo na kito. Yani kompyuta pia na kioo kizuri sana. Kioo chake ni Liquid Retina XDR screen. Nadhani niombe maswala XDR mnaelewa. Tukija kwenye GPU, kwa maana ya processor au tuseme ni nini processor yake yenyewe, ina 14 core GPU na 6 core natural engine. So hii kompyuta when it come to color grading, editing yake ni chochote, inatembea tu. Nadhani mnafahamu hizi kompyuta za M. Nadhani hii kompyuta kuanzia M1 kafanya vizuri, M2 kafanya vizuri, na M3 kafanya vizuri. So watu wa nje wanalikomandi sana watu wanunue hizi kompyuta. So when it come hizi kompyuta kwenye kufanya editing ngumu, yani heavy weight project, hii Mac ni bala. Hakuna kompyuta zote ambazo nimezitaja hapa ambayo inaweza kumfikia huyu Mac. Nadhani tuko sawa hapo. Nataka niwachambulie kidogo specs za hii kioo. Bwana, sasa hichi kioo hichi cha hii kompyuta ndio kwisha habari yangu. Yaani hii kompyuta ni mini LED LCD. Sijui umeelewa kama ile kule. Alafu hiyo ni panel display. Size yake ni 16.2. Alafu tukija kwenye aspect ratio ni 16:10. Na native resolution ni 4K. Hapana, ni hatari. No touch screen. Kwenye finisher hii kuna kitu kimeandikwa kinaitwa glorious with anti-reflection coating. Ina maana ukiwa unafanya editing, kwa mfano labda jua linapita, labda umefungua kioo, umefungua kompyuta labda kwenye jua kali hivi, hauwezi kukutana na hiyo changamoto. Sasa kwenye maximum brightness, hichi kompyuta ki MacBook Pro kimeniacha hoi sana. Bwana, kina niti tatu. Niti ya ile kompyuta iliyopita mara kwanza ina niti mbili. Hii ina niti tatu. Hii ina niti ya kwanza ambayo ni wenyewe nakwambia ni niti na 600 CDM, afu hii inasimama kama SDR mode. Alafu ina niti 1000 ambayo inasimama kama HDR mode. Alafu kuna niti 1600 CDM ambayo inasimama kama peak in need HDR mode. Yani kwenye contrast ratio hii kompyuta ina
1 million moja. Na sana imenielewa ndugu zanguni. When it's come to editing, hizi ndo kompyuta bora kuliko zote. Kompyuta bora kuliko zote. Weweka chochote kama unataka kubishana mimi, acha comment, njoo niambie kompyuta zako ambazo unazokubali na mimi nitakwambia ni sawa au sio sawa. Kwenye bei sasa, hii kompyuta ya MacBook yenyewe inauzwa dola 1700. Tukipiga mahesabu hapo ya dola sasa hivi ni 1000 kwa watu wanaotumia dola, tukikalkulate dola bongo inanichanganya kidogo. Watu wanakuambia dola 3000, wengine wanakuambia dola 1000 ngapi sijui. Tupige mahesabu sasa ya dola. Hii kompyuta kinauzwa 7200. Tuweke 7500. Hii kompyuta tuseme inauzwa 7500. 7500 mara 3000 ni milioni 17 unaipata hiyo kompyuta. Tukienda kwenye hili Lenovo kwa pesa ya Kitanzania utakuta hapo labda inauzwa ni wenyewe nauza ni dola 3400. 3400 kwa rate ya Kitanzania inasimama ni milioni 8. Hii kompyuta ya Lenovo ambayo ni Lenovo Ryzen 9i yenyewe ni milioni 8. Tukija kwenye hii Asus yenyewe pia ni milioni 7 ambayo ni Asus ProArt. Tukija kwenye ile Lenovo yenyewe, Lenovo ina milioni ngapi? Imefika 10, ina milioni 9. Tukija kwenye ile HP, tukija kwenye ile Dell ina milioni 9 pia. Tukija kwenye ile HP ina milioni 12. Yes, I say. Kama una comment, una kitu chochote unataka kuniambia, niachie hapo. Msisahau kwa mambo ambayo nimwambia, kama unahitaji kusubscribe, kila kitu, kama unataka lati, unataka transition zipo, na kama mtu anataka kujifunza, karibu sana. Kama mtu anataka kupiga deal na mimi, nakaribisha. Mtu mchongo yuko nje ya nchi, nataka nikufanye naye kazi, tuko pamoja. Naweza kufuata kokote ulipo, cha msingi unatuma nauli yako tu na kufuata. Kama uko Saudi Arabia, uko wapi, Japan, tunataka communicate, kufanya kazi, karibuni sana. Lakini msisahau, hizi ndo kompyuta bora 6 ambazo zinafaa kwa ajili ya editing. Nawapenda sana, tukutane siku nyingine. Ciao.